Asante sana kwa kujiunga nasi tena katika KTN Burudani TV. Show ni Lembelembe. Kwa majina naitwa David Yuke na tena tumerudi hapa katika chuo kikuu cha Daystar University Valley Road Campus. Na tunashukuru sana umetupatia nafasi ya kushoot Lembelembe na kuzungumza nanyi. Na pia tunataka kushukuru Divine Clothing kwa kutuandalia at least vitu murwa sana. Wanapatikana kando ya Ibrahim Supermarket, Trust for Small. Unaweza pata vitu bomba sana kutoka kwao. Kama kawaida, show yetu tunazungumzia mambo ya relationships, love, vitu kama hizo. Na as always, lazima tujue kutoka labda mshauri, mwanabiashara, student, mwimbaji, vitu kama hizi. Na leo, tuko na Grace, amerudi. Yeye ni mshauri, unajua, na mshauri tena sana hapa katika Daystar University. Na asante sana kwa kurudi. Najua ya kwamba kuna nyuso mbili ambazo labda watu wajafahamika sana nazo. Nitawacha mji introduce. Asante. Jina langu ni Oliver Mwangovia. Mimi ni msanii wa injili. Na pia mimi ni mwanabiashara wa ICT. Kwangu majina ni Curtis Wamalwa. Msanii wa uchoraji. Hiyo ndio biashara. Okay. Na pale popote mlipo, tunajua ya kwamba yale ambayo tutazungumza leo mazee itakusaidia sana, itatusaidia sana. Na jadiliana nasi katika KTN Lembelembe kwenye mtandao wa kijamii ya Facebook. So swali yetu ya leo, tumeona vitu vingi sana kuhusu mapenzi. Na kile ambacho kimesumbua watu sana siku hizi ni mambo ya hela. Juliana atalifanya nyimbo kuhusu hela, sio? Hela, unajua. Lakini tunataka kuuliza, kati ya pesa au mapenzi, ni gani watu wanaegemea sana siku hizi na kwa nini? Kati ya pesa na mapenzi, ni gani watu wanaegemea sana siku hizi na kwa nini? Mtu haezi kuwa na zote mbili, lazima chague moja ama nini? Mimi nafikiri tuanze kwa kusema, jambo la kwanza ni upendo. Pia tusisitize kwamba hela si mbaya. Hela ni nzuri, lakini hela si mwisho wa mambo. Tuseme kwamba watu wengi wa marika yetu hatukuwa kwa sababu ya pesa. Actually tulioana tukiwa na viti vile tulinunua kutumia pesa ya boom. Alafu mambo mengine yakaja baadaye. But katika ile hali pia tuliangalia kwamba mimi ninafanya kazi, mume wangu pia anafanya kazi. Ijapokuwa tulianzia mashinani kabisa, but tumekuwa pamoja mpaka tukafikia mahali tuko. Na unajua umeongea kitu muhimu sana. Yes. Yani unajua si usikie hizi story ni kama ni unajua hizo myths. Unajua siku za kitambo kulikuwaga na Godzilla. Unajua watu wameangalia mapenzi ya kwanza ukiwa vile umesema mashinani ni kama ni kitu ilifanyika kitambo sana Kuna watu sasa hivi hawafikirii naweza anza place kama hiyo na mtu. Kwa nini? Kwa nini watu wanaogopa kuanza hivyo? Pengine ni kwa sababu ya peer pressure. Unataka kuwa kama mtu fulani, so unataka kuvaa viatu vyake, nguo zake, uishi mahali anaishi, but hujaangalia story yake ilianzia wapi. Na jambo ambalo linanishtua zaidi ni kwamba wasichana wa marika ya Amerika madogo wakisema hawataki vijana wa marika yao kwa sababu hawana pesa. Itabidi basi waolewe na watu wale wamekomaa kifedha. But wale watu kila wakati watawaona kama watoto. Manake amku utafuta pamoja. Halafu pia wewe utaingia katika ile picture kama part of the property. Not part of a person to relate with. Manake umekuja akiwa na kila kitu. So wewe ni moja vile vitu yeye anavyo. Hey, Curtis, unasikia hiyo wisdom? Eh, maoni yako kuhusu zile vitu ambazo amesema? Very deep. Chenye amesema ni ukweli. Especially peer pressure, because tunaishi wakati wa social media. And there's this form of comparison. Ulimaliza shule na mtu wako uko na yeye alifanya harusi inakaa hivi. Within 1 or 2 years ashapata gari. Nyumba yake iko hivi. So pia wewe kuna hiyo urge, you also want to prove yourself and be at par. Try kuonekana ni kama udhibiti wangu.
So you start getting into this place on as a kufikiria sasa pia mimi nitaonyesha aje watu ya kwamba pia mimi I'm going with the trend. So kuna hiyo kitu ya peer pressure and it's very real. When I was young, I used to think ni kitu inafanyikia tu watu wa high school. But the older I grow, I realize ukajua kuna peer pressure ya wasa wamekoma. Kuna peer pressure. So it's a real issue. And it's a real problem. Keeping up with the Joneses. Keeping up with the Joneses, Kuna mtu anasema, watu anasema keeping up with the Joneses. Hata ujui Joneses wanakaaje. Lakini mnajaribu keep up now. Inabidi mtu ajijue. Ni watu wangapi kweli wanajijua to that extent? Yani wanaweza sema ya kwamba, nakodisha hata nusu ya seven quarter. Niko na kakiti ya plastic, sina kazi naenda kuhustle. Lakini niko confident. Kama ni mapenzi naweza pata, tunajijua. Ni wangapi wanajijua hivyo katika hii generation yetu? Tuseme si wengi, lakini tunatarajia namna kale ya shule inavyobadilishwa, watu watafunzwa namna ya kujifahamu. Kiasi ya kwamba wewe hautajita jina kwa sababu ya mahali unaishi ama gari ambalo unaendesha. Utajita jina kwa sababu kuna ile identity ambayo ni solid. Na mwanzo wa hiyo identity ambayo uko na confidence kwamba ati mimi nitapata mapenzi hata kama naishi seventh quarter. Kule kujijua na kujitambua ambako washauri wanaita self awareness. Inasaidia mtu kujiangalia mahali upo na mahali unaenda. Kwa hivyo kiasi pia maono ya mtu ina determine confidence yake. Unasema mimi nimefika mahali fulani lakini nataka kufanya mambo mengine zaidi. Kwa hivyo unaanzia mahali huko, unaanzia chini ukienda juu. Sio juu ukiteremka chini kama mafuta ya Vaseline ya nywele. unajikakamua pale. Halafu pia unaingiliana na watu ambao wamekomaa kiasi zaidi kukuliko. Wanakuambia story zao, halafu wanakuambia mimi nilianza hivi ama nilichukua mkopo ama nilisaidiwa na mtu fulani. Unaanza mahali ulipo, lakini unakuwa na maono na bidii. Usije tu pia ukakaa nde alafu useme utapata mapenzi. Yes, kwa sababu mapenzi pia haitalipa hiyo rent hata ya seventh quarter. Kwa hivyo kuna mapenzi na kuna bidii. But kuna hao watu, wakati moja nilibebwa na taxi. Na mwenye taxi akaniambia, unajua kwamba mimi niko na mke, lakini nina mpango mwingine wa kando. Yule mke ndiye ananilisha mimi na mke wangu na watoto. So si jambo la tuseme ati wasichana tu ndio wanatafuta pesa na mapenzi. Ni kweli. Wanaume tena sana. Kabisa. So wapo wale vijana wadogo wanatafuta kina mama ambao huitwa sugar mummies, alafu wanawaweka hawa. Hiyo story ya Tex na Josie mara ya kwanza nimeisikia. Nimeisikia mara mingi sana. Mwenye nimebebwa na marevrevo wengine na wameniambia the same thing. Unajua kuna watu huona ya kwamba hizi mambo ni sana wanawake ndio wanataka pesa. Lakini hata ukiangalia kwa mazungumzo ya wanaume wengi, pesa pia imekuwa at the forefront, unajua. Nataka tuchukue mapumziko, lakini tutakaporudi nataka tuzingatie hiyo mambo ya kuchagua sasa. Unampenda mtu, unamheshimu labda huyu mtu, alafu vile amesema huyo dereva mwingine, kuna ka offer hapa. Mtu ambaye labda hamjui Mungu, haizi sema Biblia inasema, akuna hiyo option. Mwanaume au mwanamke anafaa kufanya nini? Tutazungumzia hiyo tutakaporudi baada ya mapumziko, lakini baki nasi katika Lembelembe na pia nyinyi tuzungumze, utuambie haya mambo katika KTN Lembelembe, na tujue maoni yako kuhusu hii swali yetu ya leo. Je, kati mapenzi na pesa ni gani wengi wanaegemea siku hizi na kwa nini?